to see yourself coming to Kenya to work in Kenya as a nurse? No, no, not no. As a business person. No, you no, can't, no, you no, can't. No. You can't. Sasa sitafanya kazi ya mtu mwenye ananisaidia mimi. Siwezi start. Maybe nikikuja huku, I will come there. I will continue with my own business, maybe. Yeah. Maybe, as in like, nifungue my own clinic, if I want. Hapo aside nikuwe na, although niko na saizi baby, niweke tu aside ikuwe cosmetics, na chemist ya kuza madawa. That one I can do. At the same time, unaweza tibu mgonjwa. But nikuja kufanya kazi ya mtu, nayo hapana. Sahi kusautiwa, nayo hapana. So huko hakuna shouting, shouting. Ni wewe you know what you are supposed to do. Go and do it. Sema, for example, nilitoke hapa, niende saa kumi na nifike around kasi tunasa saa kumi na mbili. Niende ni log in, aya, nianze kazi yangu, peke yangu, hakuna mtu ananisautia, hakuna mtu ananiongeleza, kazi yangu nachipanga peke yangu. So sasa, huko hakuna mtu anakusautia. Wow, I see. Huko ni self-control. Control yourself, you know what you have come to do. What I can say here, na wamanazi wa Kenya wanaacha mtu akufe. Aki huku, wanatakingi kia vizuri sana. I like it. Why? Huku, why? Huku wanatake kia vizuri. Wanakuchunga kukuchunga. Hata kukuosa, wanakuosa. Gai huku ni kusuri. Wow. That's another difference, manze, enye umenichanua. Masa hii ukuwe Kenya, mtu analeta kichwa ngumu. Guys, manazi wa Kenya ni wapaya. Na kumukanga nilipokuwa nikisaa Kenya. Nilindanga usi, by the way. Manazi walinichapa. Kukuchapa kwa nini? Walinichapa wakaniambia, sisi ndio tulikupatia mimba unatupigia makelele hapa. Nikasema we. Unajua unaangalia tu unasema watu ni wajinga kiasi gani sasa. Yeah, you don't have. Na hapo imagine mtu analipa pesa anakuambia usikufe. Kai. Matiu huku hakuna kusautia pesa. Hakuna kumongeleza vibaya. Kama hataki kukula unampendeleza kama mtoto unamlisha chakula kama mtoto mdogo. Yaani huko ni kuzuri tu. Nikawa Kenya, Kenya kuna maana.